yao ndio tuliongea na Owen Baya akaniambia ya kuwa kuna Wapemba pia na nikamuelekeza ile barabara atafuata na ndio leo hii nafurahi wakati alinialika niwe hapa nikamwambia nitakuja nishuhudie ili nisiwe na mengi ya kusema rais meona dada yangu Beatrice mama Mbeyu mama wa county ametuambia vizuri yeye Gertrude Mbeyu yeye ni kiongozi wa mpinzani na tunamheshimu kama mama county wa Kilifi na amesema amekaribia jukwaa lako la maendeleo asante mama Mbeyu sababu umejua ni jukwaa la nini ati jukwaa la nini jukwaa la maendeleo sio la maandamano na ni vizuri mheshimiwa ukisha kubaliana na sisi hili ni jukwaa la maendeleo na umesema kazi yako kama mbunge wa upinzani ni kukosoa serikali na hiyo ni ukweli kabisa na umesema kama finance act finance bill ulipinga sababu haikuwa nagusia mambo ya wananchi shida ni moja tu mama Mbeyu hukusoma ile finance bill tuseme ukweli hukusoma sababu kama ungesoma ungejua bei ya gas cooking gas kuanzia jana ilianza kushuka na itashuka zaidi sababu mheshimiwa rais mahakama ya rufaa imetupilia mbali ile order ilikuwa imesimamisha finance act kwa hivyo bei za bidhaa zikiwemo bei za vitu ambazo wamama wetu wanatumia hawa mama wa maendeleo ambao wameleta memorandum yao kwa rais ikiwemo mambo ya medical care bei zitaanza kushuka sasa nimesikia umesema vizuri wana boda boda wameumia sababu ya bei ya mafuta na mafuta imepanda dunia nzima ndio kwa finance act ambayo haukusoma wewe na ni kweli hakusoma kama angesoma angejua kwa finance act juzi rais ambaye ameketi hapa alikuwa akizundua mpango wa pikipiki za kutumia stima nguvu za umeme sio mafuta ambayo iko bei gari kama ungesoma hiyo finance bill ungejua hayo na ungeipigia kura ili wana boda boda wapate pikipiki ambayo hataweka mafuta wataweka tu charge wanaendesha wanapata pesa mfukoni ile rais aliwaagiza lakini sababu mkutano haukuwa wako nimeona wengine rais huko Nairobi walikuwa kwa maombi na nashukuru wametoka kwa maandamano wakaenda kwa maombi.